Asante Bwana Speaker. Kwanza kabisa nataka kushukuru kwa kunipa fursa hii. Na mimi nasimama kuunga mkono ya kwamba tuende kutumia kamati. Kisa na maana Bwana Speaker ni kwa sababu kamati itaweza kuangazia shutuma ambazo zimewekwa dhidi ya yule governor, wataziangazia kwa undani. Kwa sababu sisi maseneta wote tu wakati mimi nimekuwa hapa kuanzia mhula uliopita. Na Bwana Speaker, wakati tulifanya hii impeachment kwa njia ya kamati nzima, kwa njia ya seneti nzima, hatukuweza kuangazia yale maswala kwa kindani Bwana Speaker. Kwa hivyo siku ya leo Bwana Speaker, mimi nataka kuunga mkono kamati kwa sababu wale walio katika kamati ile ni watu ambao ni wazoefu katika kazi zao. Ukiangalia kama magavana walioko, uangalie gavana Mandago, sasa ni senator, uangalie gavana Roba, hawa ni watu ambao swala atakayokuwa yakiongewa pale wataweza kuyafahamu kwa undani kabisa. Angalia senator wa kike ambao nimesikia hapa kukiwa na vurugu kidogo, masenata wa kike hawakujumuishwa. Bwana Speaker, huu itaonekana sisi hatufahamu mambo vizuri kwa sababu masenata walio hapa wa kike wamejumuishwa. Angalia senator Tobiko amewekwa pale, na yeye ni mzoefu, amekuwa katika siasa miaka mingi. Angalia tuna senator ambaye anaitwa Esther, tuna senator Kavindu Bwana Speaker. Wale ni watu ambao wataweza kuyachanganua haya maswala. Mambo ya kuambiwa kwamba kutakuwa na mambo ya kuangalia jinsia, hatutakuwa kukiangaliwa jinsia, tutaangalia yale tuhuma zilizoletwa za yule governor. Na yale mambo atakayoangaliwa na viongozi hawa watakuwa wakiangalia kwa kindani na kipana watu wa Meru wangelitaka nini Bwana Speaker. Kwa sababu watu wa Meru ndio waliofanya uchaguzi ule. Lakini baada haya masuala yote Bwana Speaker kuangaliwa, sisi kama bunge tutaitwa wote tuweze kusema ya kwamba haya masuala yangaliwa kivipi. Na kwa sababu tuna jukumu lingine, tutapatwa fursa ya kuweza kuangalia ikiwa hii kamati yenyewe itaona kuna mambo ambayo tutakuwa na dosari fulani, ama kuna tushuma moja ambayo wameona ni mbaya. Nina hakika tukiwa na Senator Sifuna ambaye najua ni mzoefu wa mambo ya kisheria, ninaona kuna vijana angalia kama kuna Akech na Kamau. Hawa ni watu Bwana Speaker, sijui ni kwa nini mtu yeyote maseneta wote walio hapa pengine kile ambacho wangetaka, kwa sababu ndio nimewasikiza wengine wanasema ya kwamba ati kifanywa ile impeachment kifanyiwa katika jumba hili tukifanya tukiwa wote, ati ya kwamba tutajua maswala yanavyoendelea. Bwana Speaker, hakuna jambo linafanywa katika seneti katika kamati bila kuandika. Hawa ndugu zetu wataandika yote ambayo wamesema na yale ambayo wamefanya. Na kwa sababu wana seneta wote hapa ni wasomi Bwana Speaker, mimi najua wataweza kusoma na kujua, watasoma hata zaidi. Lakini kile kimenistua Bwana Speaker ni kwamba nimemsikiza senator wa kutoka Busia Bwana Speaker. Senator wa kutoka Busia anataka kuleta matata Bwana Speaker akiwa ni senator Omtata. Kwa sababu ameleta mambo mengine mapya ambayo anataka kutuelekeza, kutuambia kwanza tusimame shughuli za bunge, tufanye mikutano ya kamukunji na maandamano Bwana Speaker. Hatutaki mambo kama hayo sisi siku ya leo Bwana Speaker. Tunamaliza hii shughuli, pengine kama kutakuwa na kamukunji ni baada ya masaa yaliyowekwa katika seneti hii. Lakini kutuambia tutoke kando kutufanye hiyo, Bwana Speaker atakuwa akiongoza seneti hii katika shughuli ambazo sisi hatujazizoea. Lakini na kumkubalia kwa sababu pengine ndiye anajifunza mambo ya seneti, amekuwa akishughulika katika koti. Mimi yeye na samahani kwake Bwana Speaker, hata nimesikia kikuita jaji, wewe ni Bwana Speaker. Asante Bwana Speaker. Ata Wambua. Mr. Speaker, I thank you for the opportunity to make a comment and contribute to this motion. And from the word go, Mr. Speaker,